Kimbi kimbi. Ameshikwa tena. Ameshikwa mguu kwanza. Anataka anguke. Simba anataka anguke. Yao. Wenda. We. Why? Hata hawezi mwachilia. Si ana mbio? Ameshaumizwa mguu tayari hata. Wamemwacha. Wamemwacha. Sasa ni hivyo. Ameumwa miguu na wote wawili. Matarudi. Eh, hey, tuko pahali pazuri walai. Goni unajua unaona venye tumejisport vizuri sisi. Wameanza kutoroka.